Nairobi, oye! Vijana, oye! The fifth, na Deputy President Martha Karua, kwanza ni kumshukuru baba kwa sababu ya kutupa Martha Karua kama Deputy President. Sasa gari tosha na rais wetu na Deputy President wetu. Mimi nikiwa miaka 23 nilianza kupigania uhuru wa Kenya wa pili, na tulikuwa tunaongozwa na Raila, Amolo, Odinga, na tulifanya kazi na Martha Karua. And today, through Raila, Amolo, Odinga and Martha Wangari Karua, I have seen the face of change of Kenya. When we have both of you, there is now change in Kenya. Baba, wewe leo umeappoint suluhu wa Kenya through Martha Karua. Na jambo la maana sana, it is not that umemchagua Martha kama mwanamke. Umechagua wanawake wote, akina mama wa Kenya. Na kwa hivyo, mama wa Kenya, wherever you are, your vote is now for these two, because Martha and Baba will look after women, children, youth of Kenya. Tutamchagua rais wetu fifth, Raila Amolo Odinga. Mwisho, hebu tulieni kidogo, tulieni. Mwisho, wote wale walikuwa katika kuwa Deputy President wote, tumeona wengine wamekuja hapa wamesupport, na tuna expect kila mtu alipokuja katika hiyo interview alikuwa mmoja akichaguliwa, wote wanakubali. Kwa hivyo tutaenda mbele, na kwa hivyo tutachagua fifth president nani? Raila Amolo Odinga. Na deputy ni nani? Martha Karua. Wangari Karua. Asanteni. Asante sana.